Hello dears, mambo vipi, karibuni tena katika channel ya mapishi George's Kitchen. Na leo nitawafundisha namna ya kupika keki kwa kutumia mahitaji matatu. Kama ni mara kwa kwanza kuingia hapo, search kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea pembeni na neno subscribe. Kwa kwanza tutakuwa na mayai matatu. Hakikisha mayai yako sio baridi, uweka katika kibakuli chako cha kufanyia kazi. Alafu utaanza kuchanganya kwa kutumia mixer, lakini kama huna mixer unaweza kutumia mchapo. Uchanganye vizuri mpaka itakapo kuwa na mapovu mapovu, inaanza kutoa mapovu kama hivyo. Nitaweka sukari kiasi cha robo kikombe, lakini kama utataka sukari nyingi unaweza kuongeza. Mimi hapo nitaenda kuidecorate, ndio maana nimeweka hivyo, lakini kama hutaenda kuidecorate utaile vovo plain, ongeza robo kikombe, yani iwe jumla nusu kikombe sukari. Changanya vizuri, utaweka, mimi nimeweka kwanza nusu. Itakapoanza kufura kama hivyo, nitaweka vanilla kiasi cha kijiko kimoja cha chai, lakini sio lazima kuweka vanilla, unaweza kuweka flavor yote, maganda ya limao ama maganda ya chungwa, na keki yako ikawa tu nzuri. Alafu utamalizia kuweka ile sukari ambayo imebaki, na uchanganye vizuri mpaka itakapokuwa smooth vizuri na imefura, yani imepanda juu zaidi ya hapo kama hivyo unavyoona, na imekuwa nyeupe. Ukishachanganya vizuri kama hivyo, itakuwa tayari. Weka mixer yako pembeni, kazi ya mixer imeisha. Nitachukua chujio la kuchujia unga wetu. Nitachuja unga kiasi cha kikombe robo tatu, yani robo tatu ya kikombe. Kama hujui namna kupima robo tatu ya kikombe, chukua robo kikombe kile cha robo, unavipima vitatu, utapata robo tatu ya kikombe ya unga wa ngano. Utaanza kuchanganya vizuri kama hivyo taratibu. Hakikisha unakoroga taratibu ili tusiweze kutoa ile hewa ambayo tumeweka katika mayai yetu. Na ndo maana hapo nimewaambia kazi ya mixer imeisha, kwa sababu tukikoroga hapo na mixer ile hewa itatoka. Kwa hiyo hapo tunakoroga taratibu tu vizuri kama hivyo, na iko tayari. Chukua baking tin yako, mimi nimepaka mafuta pamoja na unga, alafu nikaweka karatasi tu la kawaida chini. Na nimeweka hivyo na oven langu liko tayari, nimeshaliwasha, nimelipreheat kwa muda wa dakika 10 kabla sijaanza kuweka hapo katika baking tin yangu. Nitaoka kwa muda dakika 40 kwa moto wa 160 wa juu na chini. Keki yako itakuwa tayari kwenye dakika 35 hivi, utaweza kuangalia. Kutumika kijiti kikitoka kisafi, keki yako imeiva vizuri kabisa. Lakini kitoka na ubichu bichu, unaweza kurudisha dakika 5 ndani na keki yako ikatoka vizuri kabisa. Utapitisha kisu pembeni ili kutoa keki yako kama imeganda. So utatoa, utaweka katika sahani ama cooling rack. Kama ni mpya hapa, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele itakayotokea pembeni na neno subscribe, ili wa kwanza kupata ujumbe kila nitakapokuwa na upload video mpya. Na kama unavyoona hapo, karatasi letu tunatoa tu vizuri, inatoka vizuri, haibaki karatasi, na keki yetu imetoka na brown nzuri. Kama umependa video hii, please na kumbusha kulike, kucomment na kushare kwa marafiki na wapenzi kufaidika. So kama nilivyowaambia hapo, keki yetu iko tayari, imepata kala nzuri na imeiva vizuri sana. Nitaikata, nimwambie tutaidecorate, kwa hiyo nitaikata tu hapo katikati na kisu vizuri, then itakuwa tayari. Muone ndani imeiva au la. Wow, keki yetu imetoka, imechambuka vizuri na imeiva vizuri sana. Kama ni mpya, please na kumbusha kusubscribe na kubonyeza kengele itakayotokea pembeni na neno subscribe. Ni follow Instagram, natumia George's Kitchen. Ni tag ukijaribu pishi hili. Nawatakia siku njema, bye bye.